kama TNA office ya Malindi, TNA aspirants wa Malindi ambao kwa sasa tuko katika mrengo wa Jubilee Party, tunasema hatutambui juhudi zinazofanywa na mheshimiwa Gideon Mungaro za kudai kwamba yeye ni Jubilee hapa kwetu Malindi. And we are daring Honorable Mungaro, if he's a man enough, let him resign and seek re-election on a Jubilee Party ticket. Ile tunaona hapa Malindi, it is just game playing. Mheshimiwa Rais anadanganywa, anaambiwa kwamba sisi ndio Jubilee, na kule kwa Jubilee ni members ambao bado wako na tikiti za ODM. Hawa ni Jubilee gani? Hakuna Jubilee ambao unaweza kuwa mchana wewe ni Jubilee, ikifika jioni wewe ni ODM. You will ever be in Jubilee or you will be in ODM, period.